Manimavatadamakwa. You're not gonna be a devil. Today I'm gonna be rich. Nguo na bisha venye nataka mimi ndo naitisha hapa pesa. Mzae. Nini? Mzae ni nani? Cheki. Mzae ni baba yako ama ni nani? Sio kujia tu ndo kesho. Papa, last month ulinidanganya the same thing. Ukaniambia nikuje kesho. Ukanitoroka siku tatu zikifuatana. Ah, unajua job yangu si upigiwa tu emergency. So, pia mimi ba, sasa pia mimi job yangu inakuwa kama emergency. Nakuja tu. Pesa yangu. Cheki, si contract sinasema mbaka 7th. Kwa ni leo ntare ngapi? Leo ntare 5. Ntare 5 ni wewe. Leo ntare 7. Nandokuma ni mekuja. Cheki, mzae. Acha maneno mingi. Mzae, unajua hata election venye zimetufanya hii mwaka. Sasa pesa inachelewa. Siu, cheki, kesho. Kesho saa 2 utakuwa na pesa yako mzae. Kesho saa 2. Unafikia pia mi hizo election ndo misi kupitia? Ah, mzae. Pia misi kuenda kusimama kwa leni kenda nikachaguana. Mzae, unajua vijana wenye hii Kenya inatuangaisha. Mzae, kujia tu kesho. Kesho tu, mzae. Cheki mzae. Kesho saa 2. Sikiza. Kesho saa 2. Sikiza. Tu agree hapa kitu moja. Kesho ni kujia hapa saa ngapi? Saa 2. Saa 2 ya asubuhi nitakuwa hapa. 8 a.m. Mzae, Mungu akubariki. Ukuwe na pesa yangu hivi kwa mkono. Cash. Mzae, Mungu akubariki. Yeah. Hey, Mr. Tama. Bari leo. Oh. Mm. Kwa salama. Nakujia maneno yangu. Unasikaje? Si nakujia pesa yangu. Sasa si wewe tuliongea nini? Tukoongea nini? Ama utaki? Japa. Lakini... See next month. Bye. Kabisa.
Tia nimeona hapa nje. Na kwani? Ai. Jamaa. Kwani jamaa? Najua na mjanja sana. Ni mjanja yake itafikia wapi? Guess who's back? Sir. Nini? Si tulimaliza mjana ama? Eh, hiyo ilikuwa ya jana. Sasa naelewa. Oh. Inafaa kuwa kila siku. Hai. Kwani unaishi huku manusu nusu? Kama ilikuwa ya jana, ungetoka jana uende basi. Oh. Hiyo leo. Na ile siku ndahamu utafanya nini? Ikifika hiyo siku, nitajipanga. Oh. Eh. Umeni miss najua kwenda. Mambo? Fiti fiti. Lakini think natafuta namba ya Orengo. Alafu tusuu mwenye hizi nyumba juu ya nyumba ifai kuwa na grill. Mazi sasa eh? Hiki kimebaki yako mazee tukimlipa. Wewe na unasema. Lazima atalipa. Atajua juu. Kwa mwanzo nilikwambia huyo kijana ni mkora sana. Sulisema kwanza atoke aende. Eh, kwanza anakuta kwa. Ataenda. Pwagu na kuaguzi. Hizo machinisi. Ai, sweet. Nasikia tu kushinda nikienda enda cho. Kati, unapenda sana kuara wewe. Hiyo ni yako. Cheki, jirani yako, cheki, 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 cheki.